ya. Hey. Mzee wewe mzee mchawi. Mchawi huyo. Huyo mimi namjua wewe unaitwa mzee uredi wa majungu presi. Ah. Mzee. Mzee. Mwisho wako umefika, nimemleta mganga kutoka Ifakara anaitwa Magungu mtoto wa Kalembwana. Oh. Unatoka, kenda kutoa wengine. Huyo anakuja anakuja. Naombeni wananchi wenzangu tuchange hela. Ndio. Tuzidi kuwatoa wachawi. Ndio. Huyu mzee mnamkumbuka? Ndio. Huyu mzee anaitwa Eric Mlindima. Huyu mzee. Huyu mzee alikuwa siku nyingi anaitwa Eric Mlindima. Sasa huyu ndio kakalishwa muda mrefu na mzee. Huyu ndio anaficha mzee. Alikuwa miaka mingapi? Miaka 49. Miaka 49 gani? Kachidi. Kachiri ngwana wane gari homa gari kitabu. Mimi siamini jamani. Waganga, kitimbwisi, siamini. Hii ndo sisi tu tumeshi kusema hizi shuli. Kwani mateseka mashini kupata maendeleo? Masanja, siamini, siamini. Kweli Mungu mkubwa. Huyu mzee huyu. Huyu mzee Eric Mlindima. Kwa kusema Mungu, sema mchawi mkubwa. Ah, mchawi sio mkubwa. Nimekuamini. Nimekuamini Magungu. Naga wembe, nagali wembe, nagali gembe, nagali gembe. Mzee kateseka, miaka 49, bila maendeleo yoyote. Yuko ndani? Kumbe huyu ndio anaficha misukule. Bebe, bebe. Yangidi gembe tayari kabisa kwa kudiki. Yuko tayari kwa ajili ya kunyolewa. Leo tutamnyoa. Mpe wembe huo hapo. Yangidi gembe. Nango tu nagawadwa mukira. Mheshimiwa, naomba mnyoe kweli. Miaka mitano, mwaka maji ngwane wani. Nyoe. Nyoe. Kujimba nago tumamaga. Awize tuli watumbavu. Awize tuli watumbavu. Sasa mganga, kuna wengine wako Gombero, tukitoka hapa tunaenda Gombero. Wako wengi. Nasema wote wanateketezwa wote. Mnyoe vizuri. Nyoa. Wote wanateketezwa leo. Ni goma zanje muafrika mukanda mitaji. Sasa. Mbezi bitita maji, umeshuhudia mambo ya msukule, wewe mwenyewe. Sasa nilivyo sema pale watu wasije na watoto wadogo, wengine wakasema labda mtangazaji anasemaje, mmejionea wenyewe. Basi huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za kitaifa. Baada ya mapumziko mafupi tu, tutawaletea habari za kimataifa, yani international news. Tupate mapumziko mafupi. Mpenzi mtazamaji wa The Comedy, tunaendelea na taarifa ya habari, na sasa ni habari za kimataifa. Kenya. Wakenya wametakiwa kuchagua lugha. Afadhali wanawani Kimani umerudi. Mwana mwenzako, toka nimeingia hapa leo bwana, nilikuwa hali mbaya sana. Tunagombana kwa vitu ambavyo mimi na wewe mwanawani. Nirekebishie bwana kidogo. Mane sasa nahangaika na kuja huko na rekebisha tena narudi. Ah, kweli nimeamini wa, na nyinyi wapiga picha kumbe kwenye ofisi mnatakiwa. Utu sigombane bwana, tupamba utu kama siku nyingine. Ukitaka kujibukua buringi buringi Kimanyu na kuwazima. Wada tusigombane bwana, weka kitu mwenzako nitakaze habari kwa uzuri. Yaani mpaka muda mwingine nainuka na rekebisha. Sasa hapa ndio habari ile. Hata ukisoma kweli, yani ndio habari ina. Bwana Kimanyu, haya ni mambo tu ya kazi mwana wangu. Tusigombane bwana. Sasa. Tunaona sasa ile ni kama mtangazaji kabisa wa ITV. Baadaye sana. Tena maana na nguo zilikaa vibaya kwa ajili ya kwenda huko na seti tena unarudi. Nilikuwa kwenye habari gani? Tayari maana sasa nisije nikarudia za kitaifa. Hivi za kitaifa pale nilivyoanza nilienda hadi wapi? Unaona bwana Kimanyu, mpaka nimepoteza ile nani mzunguko. Itakuwa ni za kimataifa. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na habari za kimataifa. Kama nimekosea kidogo utanisamehe, ni mambo ya picha. Umenishuhudia wewe mwenyewe ninavyohangaika mtazamaji. Na wewe mwenyewe unaweza ukatuma maombi kwa bosi, kama bwana leo mtangazaji Mazanja amepata tabu, muongeze kitu kidogo, akinipa Kimanyu na wewe nitakupunguzia. Sio umeiseti sasa hivi. Tunaendelea Kenya. Wakenya wametakiwa kuchagua lugha moja ya mawasiliano kuliko mtindo wao wa sasa wanaotumia wa Kiswakinge. Akiongea mtaalamu wa Kiswahili toka Baraza la Kiswahili la Tanzania, Mheshimiwa Salum Bendera amedai ya kwamba Wakenya wamekuwa ni wafujaji wa lugha
kwa sababu wanaongea lugha zote wanachanganya kwa wakati mmoja. Yaani mtu anaongea Kiswahili